Karibu Giliboni Online TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike. Kujiuzulu kwa mbunge wa Lazaro Nyalandu kutoka chama cha mapinduzi CCM kumeibua bahari na mawimbi makubwa yanayopiga fukwe na walioathirika wanapiga kelele. Uliibuka mjadala mkubwa kwenye mitandao ya kijamii kuwa kulikuwa na kitu nyuma ya pazia kutokana na utata wa taarifa kuhusu kujiuzulu kwake. Nyalandu alisema ana mtaarifu spika wa bunge Job Ndugai kwa barua, huko ofisi ya spika ikisema tayari ilikuwa imepokea barua kutoka CCM ya kumfukuza wanachama Nyalandu. Wachambuzi wa mambo wanaoji kama ni kweli CCM wanawezaje kumfuta mtu wanachama bila kumpa nafasi ya kujieleza. Alafu wanasema chama hicho kinafuata misingi ya sheria. Je, kwa mfano Nyalandu akienda mahakamani na kudai haki yake ya asili, yani natural justice, itendeke? Hoja nyingine ambayo ni muhimu ijibiwe ni kuhusu tamko la ofisi ya spika. Haikuweka wazi barua ipi ilifika kwanza, ya Nyalandu au ya CCM, na kama Nyalandu alitangulia, kwa nini spika alimwandikia mwenyekiti wa tume ya uchaguzi akisema Nyalandu amefukuzwa wanachama na si kwamba Nyalandu amejitoa CCM? Je, ina maana Ndugai amepokea maelezo kutoka CCM ili afanye uamuzi? Katika hali hiyo hiyo, ina maana Nyalandu alijua kulikuwa na kikao cha siri ambacho kilikuwa kinamjadili na akatonywa uamuzi uliofikiwa ili kuwanyima CCM hadhi credibility, akatangaza kujiuzulu kabla CCM kuandika barua. Swali jingine ni je, CCM walimpa barua ya kumfukuza Nyalandu? Haya ni maswali madogo lakini yanawaumbua CCM kwamba si kweli wanatenda mambo kwa hila na wanakandamiza uhuru wa wanachama wake. Barua ya CCM kwenda kwa spika haifafanui ni mambo gani ambayo Nyalandu alifanya ambayo adhabu yake ni kumfukuza wanachama. Haitoshi kusema kwamba chama kimechukua hatua za kinidhamu dhidi ya mbunge wake na kuandaa wanachama wengine midomo wazi. Ni mambo gani ambayo Nyalandu alifanya kinyume na mwenendo na maadili ya chama chake? Wachambuzi wa mambo wanasema Nyalandu aliwahi kutamka kwamba anakusudia kupeleka muswada bungeni kuomba bunge la katiba alirejeshwe na kujadili mapendekezo ya tume ya Warioba. Je, hili ni kinyume na msimamo wa CCM? Kama ndivyo, wananchi waelewe kuanzia sasa CCM wanapinga matakwa yao kudai katiba mpya. Alafu barua yao kwa spika inasema Nyalandu amekuwa akienda kinyume cha filosofia na itikadi ya chama. Filosofia na itikadi ya CCM ni ipi? Maana mambo muhimu yanayotamkwa ni kusema ukweli, kutokula rushwa na kutofitini watu. Ni lipi kati ya haya ayafanya Nyalandu? Nyalandu mwenyewe amesema ameamua kujiondoa CCM kwa sababu bunge ambalo lina wanachama wengi wa chama hicho limeshindwa kuisimamia serikali. Anapinga vitendo vya ukandamizaji wa haki za binadamu na kutoheshimu mipaka ya madaraka ya bunge na mahakama. Je, chama cha mapinduzi kinayakumbatia haya? Hizi ndizo hoja ambazo CCM wanatakiwa kuzijibu, lakini wachambuzi wa mambo wanasema kuwa Nyalandu ni fisadi na yuko chini ya uchunguzi. Katika pita za hapa na pale kwenye mtandao wa kijamii, mtu mmoja anaandika hivi kwenye huo mtandao: kati ya makosa ambayo hutakiwi kufanya ni kumtukana mtalaki wako. Hayo ni baadhi tu ya maoni ya mchambuzi. Kama umependa, hakisha kwamba unatoa comment yako, una like na kusubscribe Giliboni Online TV.